Leo tutajifunza namna gani ambavyo unaweza ukafanikiwa kuanzisha biashara hii ya photography hasa hapa Tanzania mwaka huu 2024. Ndani ya sekunde 60 zijazo nitaenda kueleza siri ambazo professional wengi hawawezi kukuambia kuhusu biashara hii ya photography. Okay, kwanza ni kuwa na passion ya kupiga picha. Kuwa na passion manake kupenda unachokifanya. Kupenda unachokifanya ndio msingi kabisa wa kuanzisha biashara hii ya photography. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ufahamu ni kuchagua niche yako utakayodili nayo. Niche ndio kitu muhimu sana. Nafikiri nimetamka sahihi. Niche ni kitu muhimu sana kwenye industry yoyote ile. Napenda kutoa mfano wa madaktari. Madaktari huwa wamespecialize kwenye engo tofauti. Unakuta kuna daktari anatibu kichwa peke yake, kuna daktari anatibu mgongo, kuna daktari anatibu mifupa, kuna daktari anatibu uzazi wa wanawake peke yake, kuna madaktari wanatibu vichwa peke yake. Kwa hiyo hizo ni niche tofauti ambazo madaktari wamespecialize. Sasa pia kwenye photography kuna niche au kuna specialization. Unapo specialize kwenye niche fulani au kwenye engo fulani, ndio itakayokutambulisha kwenye industry au watu watakujua kupitia hicho unachokifanya. Uweze ukamkuta daktari, yeye ni daktari anatibu watoto, anatibu kichwa, sio anafanyia operation watu wenye matezi dume. Uwezi kabisa. Utakuta ni daktari amespecialize kwenye engo moja au niche fulani. Kwenye upande wa photography kuna aina nyingi ya photography au niche. Nitazitaja chache. Kuna portrait photography, kuna wedding photography, event photography, ambayo hii inaweza ikaingia kwenye wedding. Kuna sports photography, kuna corporate photography, kuna kupiga picha watoto ambao tunaita family and children photography, kuna real estate and property photography, kuna commercial product photography, kuna wildlife and landscape photography. Hizi ni niche zilizopo kwenye photography kwa ujumla. Cha muhimu, kitu cha kwanza unatakiwa kuspecialize. Ukisha specialize, hapo umekuwa umeanza safari yako ya kuanzisha au kufanya biashara hii ya photography mwaka huu 2024. Nakupa siri nyingine ya pili, ni kuchagua njia sahihi au namna sahihi ya kufanya hii kazi. Kila biashara inakuwa na business model yake au inakuwa na procedure au mpangilio maalum kwa ajili ya kuendesha ile biashara ili ifikie malengo. Siri nyingine ya pili, lazima uwe na business model ambayo itakuwezesha wewe kufikia malengo yako au kufanya hii biashara ya photography na ukafanikiwa. Twende kwenye siri ya tatu, ambapo sasa ukishatambua niche yako, ukishakuwa na business model, unatakiwa sasa uanzishe biashara hii ya photography. Na hapa ndio kunakuwa na tatizo la watu wengi, na wengi wanaishia kukata tamaa. Wengi wetu kuanza kupiga picha au kuanza kufanya photography tunaanza kufanya kama passion, lakini mwisho wa siku tunashindwa kumonetize photography skills zetu ili ziweze kutuingizia pesa. Na hii mimi kusema kweli nime struggle muda mrefu, nimepiga sana picha za bure, lakini mwisho wa siku nikaja kusema basi inatosha, nikatengeneza business model, nika specialize kwenye aina moja ya photography. Baadaye sasa nikajua namna gani ambavyo ninaweza nikaanzisha biashara hii ya photography na kuanza kutoza watu pesa. Huwa nashauri sana, hata kama wewe ni beginner, unaanza leo kupiga picha pale mtaani kwako, hakikisha unapiga picha watu kwa hela, usipige picha bure. Unless otherwise unataka kuanza kutengeneza portfolio yako. Kwa hiyo unakusanya baadhi ya picha kwa ajili ya kuweka kwenye portfolio yako ili kusaidie kupata wateja in the future. Kwa hiyo nakushauri na kukutia moyo, hata kama wewe ndio umeanza leo, hakikisha una charge. Hata kwa kuanza kuchaji kwa pesa ndogo, 1000 kwa picha moja au 2000 au 5000 kwa picha moja. Na hiyo itakutengenezea heshima na itakutengenezea clear picture na itakumotivate kufanya kazi zaidi na kujua kwamba photography ni biashara. Hiyo ni siri ya tatu. Na siri ya nne ni kuchagua jina la biashara. Sio mbaya ukachagua jina ambalo ni rahisi kutamkika au ni rahisi kukumbukika. Kwa mfano mimi najiita Inframe Studios. Hakikisha unapochagua jina la biashara, jina lisiwe gumu na jina liwe linaeleweka. Hili ni somo la wakati mwingine ambalo ni somo refu sana. Beginner wengi wanakosea, wanachagua majina ambayo sio marahisi. Ndio maana ukiangalia brandi kubwa, angalia brandi ya Apple, jina ni rahisi. Ukiangalia brandi ya Coca-Cola, angalia brandi ya Pepsi. Ni majina mafupi ambayo ni rahisi kuwa memorable, ni rahisi mtu kuyafikiria na kuyashika kichwani. Siri ya tano nitaieleza kwenye episode inayofuata
ya ijue biashara yako ya photography au namna gani ambavyo unaweza ukaingiza kipato kupitia photography mwaka 2024. Asante sana, mimi ni host wako Francis. Karibu sana na kutakia siku njema na ubaki salama.